Andå a mathi oya må rä ega må rä oku andå a nyå mba itå no mwä yå mä rä irie ona heho ya itä kagwo itä ka twoka na njamba no maraheo nyingä må no twauga no nginya tå ke ona ngå mwä raga tå tä rie uga ndangä tä ra nä eka wega nä eka wega wa mbere andå aitå kuma rä a twä rä gä te gå kå na må thuri å yå tå kä må rä rä ra må tå iguä rä tha må gä tå hoera ngai må gä tuongerera kura må gä tå tua thamaki twoka kuga andå aitå kuma ngoro yakwa thä inä amå kä rai ngatho ciakwa ya pili mweshimiwa rais asante kwa kufika hapa Mathioya kwa sababu hawa wangwana walikushika kama mtoto wao wakakushikilia wakati ya shida wakakufanya mfalme wa Kenya sasa na wewe umerudi kama muungwana kurudisha mkono kwa mambo ya barabara kwa mambo ya stima rais umefanya vizuri tunakuambia heko ya pili vile rais amesema alinipatia kazi hii ya kahawa na ni kazi ngumu kwa sababu wale tureaneme ni watu kichwa ngumu na tunang'ang'ana na hawa tung'ang'ane tusing'ang'ane kwa sababu kati ya mkulima na mkuonywaji wa kahawa iko laini hapo karibu watu 17 na hawa watu ndio nimekuwa niking'ang'ana na hao kama rais ameniagiza na tuko tumebakisha kidogo tu kufaulu tutigetie hanya nina marigo nitogotobora ndanyita rwathathia nimukumiriria mateke nimukumiriria mateke ya pili rais akituongoza tumeweka shilingi bilioni 7 ya madeni yale masosiatis yetu imekuwa naye na kwa hivyo hiyo pesa ikilipwa na serikali tunaomba wale officials ya society tafadhali musiende kuchukua madeni ingine bila kusikizana na wenye kahawa neguo mambo ya majani chai pia rais ameniagiza tumekuwa na shida kuna majani chai imekwama pale Mombasa na vile next week mimi nitaenda mpaka pale Mombasa ndio nijue shida iko wapi hasa lakini vile mumechagua madirectors wapya wakuje tuketi chini tuweke mkulima mbele adwaito nitwaiguithania nitwaiguithania nimwathugwire muthenya wa kiumia ngiuga tunyitane na twendane twaragie kimwe nimugũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ nĩmũkũmũnyitĩrĩra atwarithie Kenya na mbere na sisi rais tumekuunga mkono vile umesema tushikane Wakenya wote tuunde serikali ya kila mtu ndio sisi sote tutembee pamoja na sisi watu ya eria hii tumekuunga 100%. Wewe sasa tumepata mawaziri wapya wakuje utuongoze tufanyie wananchi wetu kazi adwaito ndacoka ngaithanie inyuĩ nĩ mũkũgaithania Oh, sawa sawa hiyo najua ya kiu factory najua iko shida hiyo tutatatua kwa hivyo andũ aitũ nĩ tũkũnyitĩra mũthuri ũyũ nyonia ina guoko nyonia ina guoko nyonia ina guoko nyonia ina guoko asante sana itonga ciakwa cia Mathioya må rä o kuo nä mwä yå mä tie må mä burahi raisa mekuja wagapi wana burahi raisa mekuja mekuja mekuja